الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي لجزانغو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كما تلبي عهدي katika mwezi wa Ramadhani kwamba tukianza majlisi zetu hizi za malamtana nitazungumza juu ya Imam Mahdi alayhi salam. Na mazungumzo haya yatokana na suala niliyoulizwa na mmoja katika vijana waliokuwa wakihudhuria katika majlisi zetu za Ramadhani. Na suala yenyewe ameniandikia kwa lugha ya Kiingereza, nitawasomea kwa lugha iliyoandikiwa, kisha nitawafasiria kwa Kiswahili, kisha tutaendelea na majlisi yetu kwa Kiswahili. Katika maneno yake ameuliza hivi: Where did this thought originate from, that the 12th Imam of the Shiite Nashri never died? And where is he? If the Holy Prophet sallallahu alayhi wa alihi wa sallam died, other prophets who came before him died, the Imams, all of them died, except the 12th Imam Mahdi alayhi salam, can we get a proof from the Quran or anywhere to show he never died? Or should we keep quiet and believe that he is alive, that only? Yani maneno yake yasema, hii fikra imetoka wapi kwamba imamu wa 12 wa Shia Ithnashari hajafa kabisa, na yuko wapi? Kama mtume sallallahu alayhi wa sallam alikufa, mitume wengine waliokuja kabla yake yeye walikufa, maimam wote walikufa isipokuwa imamu wa 12, Imam Mahdi alayhi salam, twaweza kupata ushahidi wa Qur'ani au popote kuonesha kwamba yeye hakufa? Au basi tunyamaze na tuamini tu kwa kuwa hakufa? Hii ndio suala niliyoulizwa na huyu kijana ambaye jina lake aitwa Yasin Mwendwa. Ameniuliza suala hii, na hii ni suala ambayo taban watu wengi wajiuliza. Kwa hivyo nikasema, kwa kuwa masala haya ya Imam Mahdi alayhi salam ni masala muhimu sana, tutayawekea majlisi yake
ambapo tutayaeleza kwa urefu insha Allah Taala. Na majlisi yenyewe itakuwa si moja. Tutasoma leo insha Allah, kesho na kesho kutwa. Na sidhani kama tutamaliza. Kwa hivyo tutaendelea tena katika majlisi ya mwezi ujao insha Allah Taala. Itakuwa ni mfululizo wa majlis, ni series ya majlis. Na katika majlis hizi nitajaribu kujibu maswali haya alioniuliza huyu kijana, na nitajaribu kujibu na maswali mengine ambayo yeye hakuyauliza, ili tukimaliza inshallah tuwe tumeeleza nini msimamo wa Shia Ithnashari juu ya Imam Mahdi. Suala ambazo nitajaribu kuzijibu katika mfululizo huu ni kwanza kwamba ni kweli yuko Imam Mahdi, na ikiwa yuko atakuja au tayari yuko, kwa sababu kuna hitilafu hapa. Shia Ithnashari waamini kwa kuwa yuko, wasiokuwa Shia Ithnashari waamini kwa kuwa atakuja akhiri zamani. Shia waamini yuko, ashazaliwa, atadhihiri mwisho wa dunia, lakini yuko hivi sasa. Hii ndio imani ya Shia. Kwa hivyo tutajibu vile vile insha Allahu Taala, kama yuko, yakubalika kuwa yuko miaka yote hii, miaka zaidi ya miaka alfu bado yuhai? Na ikiwa yuko miaka yote hii, ni kwa hujja gani, kwa ushahidi gani kuwa yuko? Vile vile nitajaribu kujibu kwa nini angojee muda wote huu asitokeze, ikiwa yeye yuaja kama tunavyoambiwa kuja kuondoa dhulma. Dhulma zote hizi zifanyikanazo ulimwenguni, angojea nini? Kwa nini Mungu amweke asijitokeze hivi sasa? Tutajaribu inshallah kujibu suala hiyo. Tutajaribu vile vile kujibu suala, hata akija mtu mmoja huyu watafanya nini? Nguvu za Amerika twaziona, juzi tunaona mapatriot na maskad, mabombomu, hydrogen bomb ziko, madege ya kila aina, awaks ziko. Huyo ni Muamerika mmoja, kuna na Mfaransa, kuna na Muingereza, na kila siku kuendelea kuzuka silaha mbalimbali. Sasa mtu mmoja huyu atakuja fanya nini? Ataondoa vipi dhulma? Atawezaje kuziondoa dhulma na hali ni hii iliyotukabili? Suala hizi na nyingine kama hizi ambazo zawashughulisha watu wengi, insha Allahu Taala nitajaribu kuzijibu. Wa billahi tawfiq. Kuwafikia ni kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kuweza kuyaelewa vizuri masala ya Imam Mahdi, kuna suala moja muhimu sana kulielewa. Kwa hivyo kama ilivyo desturi yangu, sitaanza moja kwa moja kwa masala ya Imam Mahdi. Tutaanza kurudi nyuma tuelewe. Kwa sababu ikiwa tutataka kuelewa habari ya Imam Mahdi, ni kwanza tuelewe kwa nini aweko, kwa nini Mungu amweke Imam Mahdi, ana kazi gani? Taban, kama tunavyoambiwa na kama tutakavyoona mbele huko, amewekwa kuja kuondoa dhulma na kuleta uadilifu wakati ambapo dhulma zimeenea.
dhulma hizi zitakuwa zimefanywa na nani? Zitakuwa zimefanywa na binadamu. Binadamu ndiye ambaye atakuwa amefanya dhulma hizi, na Imam Mahdi alayhi salam atakuja ziondoa. Kwa hivyo ikiwa binadamu ndiye atakayefanya dhulma hizi, tuna wajibu sisi kwanza tumuelewe binadamu kama alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu na kama Mwenyezi Mungu alivyomkusudia binadamu. Kwa hivyo la kwanza muhimu ni lazima tuelewe binadamu ameumbwa ana dauri gani katika maisha yake. Yani binadamu ameumbwa, what role has man in this world? Mpaka tuelewe dauri ya binadamu, unless we understand man's role in this world, we will never understand the significance of Imam Mahdi. Bila ya kuelewa binadamu ameumbwa ana kazi gani katika ulimwengu huu, hatuwezi kuelewa umuhimu wa Imam Mahdi alayhi salam. Sasa katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika aya nyingi nini kazi ya binadamu katika ulimwengu. Kila mmoja katika sisi, nini kazi yetu? Wewe kazi yako nini kama binadamu? Mimi kazi yangu nini kama binadamu? Na kila mmoja wetu nini kazi yake kama binadamu? Aya ni nyingi katika Qur'an, na kwa sababu ya kutunga wakati nimechagua aya kidogo tu kiasi cha tuelewe binadamu ameumbwa ana kazi gani ulimwenguni. Nimetafuta aya mbili tatu. Ya kwanza ni aya iliyomo katika sura ya pili aya ya 30. Sura ya pili aya ya 30. Mwenyezi Mungu asema, wa idh qala rabbuka lil malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kumbuka Mola wako alipowaambia malaika, mimi ni mwenye kumweka khalifa katika ardhi. Yani Mwenyezi Mungu alipotaka kumuumba baba yetu Adam alisema kwa kuwa amweka khalifa. Kwa hivyo bin Adam ameumbwa kama khalifa wa Mungu katika ardhi. Yani sisi tumeumbwa ni ma-agents wa Mwenyezi Mungu, ni watu ambao wanaendesha kazi ya Mwenyezi Mungu aliyotupa katika ulimwengu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa kazi ya kuendesha huu ulimwengu kwa kusema kwamba ametuumba ili tumtumikie yeye. Kumtumikia yeye ni kuuendesha ulimwengu kama anavyotaka yeye Mwenyezi Mungu. Kama ambavyo wewe ukimchagua mtu kuwa ni agent wako au ni mwakilishi wako, huwa umempa utumwa wako afanye kazi vile unavyotaka wewe. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba binadamu kuwa ni khalifa fil ardhi, ni khalifa wake katika ardhi, aendeshe huu ulimwengu vile anavyotaka yeye Mwenyezi Mungu, sio vile anavyotaka binadamu. Kwa hivyo sisi tumeumbwa ni makhalifa wa Mwenyezi Mungu, kama anavyosema katika sura ya sita aya ya 165. Sura ya sita aya ya 165 Mwenyezi Mungu azungumza asema, wa huwa alladhi ja'alakum khalaifal ardi, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amewafanya nyinyi ni makhalifa wa hii ardhi, ni makhalifa wa hapa duniani. Yani nyinyi nyote mumeumbwa na Mwenyezi Mungu kuwa muendeshe ulimwengu
vile anavyotaka yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ametupa wadhifa huu, kwa hivyo bin Adam ameumbwa na Mwenyezi Mungu kuwa ni khalifa wa Mwenyezi Mungu. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Hii ndio daur, ndio role ya bin Adam katika ulimwengu. Sasa atauendeshaje ulimwengu huu binadamu? Mungu ameshamchagua yeye kuendesha ulimwengu vile anavyotaka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini atauendeshaje? Kwa silaha gani? Kwa zana gani? Kwa vyombo gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza kwamba ametufanyia sahali mambo haya, kama ilivyo katika sura ya 14 aya ya 32 mpaka aya ya 34. Asema Mwenyezi Mungu, Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal-ardh wa anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minat thamarati rizqan lakum wa sakhkhara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amri wa sakhkhara lakumul anhara wa sakhkhara lakumush shamsa wal qamara da'ibain wa sakhkhara lakumul layla wan nahar wa ataakum min kulli ma sa'altumuh wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Mwenyezi Mungu katika kutuwezesha sisi kuendesha huu ulimwengu asema, Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ameumba mbingu na ardhi. Wa anzala minas samai ma'a, na akateremsha mvua kutoka katika mawingu. Fa akhraja bihi, akatoa kwa mvua hiyo, minas thamarati, akatoa matunda, rizqan lakum, kuwa ni riziki yenu. Yani Mwenyezi Mungu kuwawezesha nyinyi, amewawezesha nyinyi kuwa makhalifa wake, kwanza kwa kuwawekea kitu mnachohitajia, chakula mnachohitajia kupatia maisha. Kwa hivyo amewawekea riziki ili muweze kuifanya ile kazi yake aliyowapa. Wasakhara lakumul fulka, tena akawasakhirishia nyinyi, akawafanyia vinyonge nyinyi, majahazi na meli, vyombo hivi, litajriya fil bahri, ili muendee katika bahari, biamrihi, kwa amri yake. Yani Mwenyezi Mungu kwanza akafacilitate your life by giving you food, kwanza akawapa chakula mkapatia maisha, kisha akafacilitate communications, means of communication, vessels. Wasakhara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amri, akawasakhirishia nyinyi vessels, he made the vessels subservient to you so that you may move about in the seas. Kwa hivyo akawapa chakula, kisha akawawezesha muwe matembea kuweza kuifanya ile kazi yake aliyowapa. Wasakhara lakumul anhara, vile vile na mito akawasakhirishia nyinyi. Wasakhara lakumush shamsa wal qamara daibaini, na akawasakhirishia nyinyi jua na mwezi ambavyo vyafuata njia zake siku zote. Leo wasikia watu watumia solar energy. Watumia solar energy kwa nini? Kwa sababu ya hii, wasakhara lakumush shamsa, jua limewekwa litutumikie sisi, na twalitumia sisi. Tutumia leo solar energy, tutumia nguvu za jua. Maji, mkizunguka katika maofisi au majumba, ukienda Makupa kule, kuna nyumba moja karibu na police station, bataona kama sahani kubwa limetandikwa. Lile jua likipiga la tia maji moto. Kwa hivyo huna haja ya kutumia umeme, electricity. Waweza kutumia kile kioo kikipigwa jua, kikipigwa na jua, ikawa wewe utapata maji ya moto.
na vile vile vyatumiwa kupelekea mutka wazungu katika mbio zao kuondoa kutegemea petroli, wajaribu kutumia solar energy, watumia nguvu za jua. Sasa yote ni kuonesha Mwenyezi Mungu alivyosakhirisha jua, amelifanya jua litutumikie sisi. Sasa Mwenyezi Mungu ametupa vyote hivi ni vyombo vya kutumia ili tuweze kuitimiza ile kazi yake ya kuwa sisi ni makhalifa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasakhara lakumul laila wan nahara, mtana usiku na mtana vile vile vyote vimewekwa kututumikia sisi. Kisha wa atakum min kulli ma saaltumuhu, kila mnachomuomba Mwenyezi Mungu amewapa. Yani Mwenyezi Mungu ametupa vitu vyote hivi ili kutuwezesha kufanya kazi ile ya ukhalifa wake. Wa in ta'uddu ni'matallahi, na mkitaka kuzihisabu neema za Mwenyezi Mungu, la tuhsuha, hamwezi kuzitanganya, hamwezi kuzihisabu zote mkazijua. Ni muhali binadamu kuweza kudondoa moja moja neema alizopawa na Mwenyezi Mungu, ni nyingi mno, hatuwezi kuzihisabu. Sasa hiyo ni aya nyingine ambayo yaonesha daraja aliyowekwa binadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya nyingine ya kumalizia masala haya ni sura ya 17 aya ya 70. Sura ya 17 aya ya 70. Mwenyezi Mungu asema, walakad karamna bani Adam, hakika sisi tumewatukuza binadamu. Yani Mwenyezi Mungu ametutukuza sisi binadamu. Wa hamalnahum fil barri wal bahri, na tukampa vya kupanda vya kuendea katika bara na bahari. Yani Mwenyezi Mungu ametuundia meli na submarini na madau na majahazi na mutka na malori na matreni, magari ya moshi na madege. Yote haya Mwenyezi Mungu katika kututukuza sisi ametupa ni vyombo hivi vya kuvitumia ili kuifanya kazi yake vizuri, ya ile ya kuwa sisi ni khalifa wa Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu. Warazaknahum minat tayyibati, na tukawaruzuku sisi vitu vizuri vizuri. Mwenyezi Mungu ametupa kila aina ya riziki, vyakula vizuri vizuri vya kupika na vilivyo tayari tayari. Wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, kisha sisi tukamtukuza binadamu juu ya vingi tulivyoviumba. Yani binadamu ndiyo kiumbe cha Mwenyezi Mungu kilicho juu, vingine vyote katika ulimwengu amesakhirishiwa yeye binadamu, amewekewa vimtumikie yeye. Na hapa ndipo mwanadamu anapoelewa dauri yake, kuwa yeye ni wa kuvitawala hivi vitu. Ukivitawala hivi vitu utakuwa wewe ni Abdullah, ni mja wa Mwenyezi Mungu. Ukibadilisha dauri yako, ukibadilisha roli yako, ukaviwata hivi vitu vikakutawala wewe, basi wewe utakuwa ni si mtumwa tena wa Mwenyezi Mungu, ni mtumwa wa hivi vitu. Sasa wewe huwa ni khalifatullahi kwa kuwa ni Abdullahi. Ikiwa wewe sasa si Abdullahi, si mtumwa wa Mwenyezi Mungu, umechagua kuwa ni mtumwa wa kitu kingine isichokuwa Mwenyezi Mungu, basi wewe utakuwa wewe si khalifa wa Mwenyezi Mungu. Utakuwa wewe sasa uko baina ya vitu viwili. Ukiwa ni Abdullah utakuwa ni muwahid, utakuwa umefuata tauhidi ya Mwenyezi Mungu ya kukubali kwamba bwana wako ni Mwenyezi Mungu tu peke yake, na ukikubali kutawaliwa na vitu vingine visivyokuwa vya Mwenyezi Mungu, visivyokuwa Mwenyezi Mungu, utakuwa wewe ni mushrik wal iyad billah. Wewe utakuwa ni mushrik, na inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni katika dhulma kubwa, na ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu halisamehe kabisa. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Mwenyezi Mungu hasamehe kabisa kushirikishwa.
isiyokuwa shirki husamehe kwa anayemtaka. Kwa hivyo bin Adam ameumbwa ni khalifa wa Mwenyezi Mungu, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye wa huwa alladhi ja'alakum khalaifal ardh. Kwa hivyo bin Adam ameumbwa ni khalifa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuwa ni khalifa wa Mwenyezi Mungu, amepewa na kazi, amepewa, amewezeshwa kuifanya ile kazi ya kuwa khalifa wa Mwenyezi Mungu kwa kuwekewa vitu vyote ulimwenguni kuwa viko chini yake vyamtumikia yeye na avitumie kama vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo huu ndio wadhifa wa bin Adam katika maisha. Suala ni kwamba je, bin Adam ametekeleza wadhifa wake huu? Bin Adam, hii kazi aliyopewa na Mwenyezi Mungu ya kuwa khalifa wa Mwenyezi Mungu na kuuendesha huu ulimwengu kama atakavyo Mwenyezi Mungu, wende kwa amani, wende kwa uadilifu, kila mtu apawe haki yake, zile sharia Mwenyezi Mungu alizoziweka za wewe kukaa na jirani yako, wewe kukaa na raia wako, wewe kukaa na wenzako, wewe kukaa na mke wako, wewe kukaa na mume wako, wewe kukaa na mtoto wako, wewe kukaa na mzazi wako, zote hizi ni sharia ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka, akakuchagua wewe kuwa ni khalifa wake, uhakikishe kwamba sharia hizi zitakwenda bila anavyotaka Mwenyezi Mungu. Sasa bin Adamu amepewa dauri hiyo, amepewa role hiyo. Suala ni kwamba je, bin Adamu ametekeleza wadhifa wake huu? Jibu ni kwamba isipokuwa katika kipindi kifupi na katika sehemu ndogo katika historia, bin Adamu hakutekeleza wadhifa wake huu. Wajibu wake aliopewa na Mwenyezi Mungu bin Adamu hakutekeleza. Sehemu ndogo katika historia ya binadamu, tukiangalia katika kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, pale kipindi kile kifupi binadamu ametekeleza wajibu wake, lakini ni kipindi kifupi sana katika historia ya binadamu na ni eneo dogo sana, lile eneo ambalo Uislamu umetawala. Nje ya pale mambo yalikuwa vingine. Kabla ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam mambo yalivyokuwa mengine, baada ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam mambo yalikuwa vingine. Historia yatueleza wazi kwamba kipindi ambacho twaweza kusema binadamu ameishi ulimwenguni kama alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kipindi kifupi sana na ni katika eneo dogo sana. Tukiangalia kwingine kote, twaona uonevu tu, watu kufanya na watumwa, sivyo Mungu atakavyo. Manake kila mtu ni khalifa, kila binadamu ni khalifa. Kwa hivyo hataki Mungu binadamu amfanye binadamu mwenziwe mtumwa, hataki mtu amnyonye, istighlal, exploitation. Exploitation haikubaliani na dauri ya binadamu kwa kuwa ni khalifa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wabaguana kwa rangi, watu wabaguana kwa makabila, watu wabaguana kwa mataifa, sivyo Mungu atakavyo. Mungu hakukuumba wewe kama khalifa wake kisha umbague khalifa mwenzako. Huwa alladhi ja'alakum khalaifal ardhi, yeye ndiye aliyewafanya nyinyi ni makhalifa. Sasa hakuleta hapo Mungu akasema
ni Waafrika tu au ni Wahindi tu au ni Wazungu tu au ni Waarabu tu, ni binadamu. Kwa hivyo binadamu wanapobaguana kwa rangi au kwa taifa au kwa kabila, huwa wamevunja ule msingi wa ukhalifa wa binadamu. Nationalism hii kaumia, mambo yaliyoingia, huyu ni Msomali, huyu ni Mkenya, huyu ni Mtanzania, huyu Mwamerika, huyu Mwingereza, kaumia hizi hazikuani na ukhalifa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhulma kila aina zimeenea, zilienea huko nyuma na zimeenea mpaka leo. Kwa hivyo tukiangalia historia ya binadamu, isipokuwa hiki kipindi kifupi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, na eneo dogo hili la Arabuni, wakati Uislamu umeshatawala vizuri, tukiangalia tunaona ulimwengu mzima haukuwa na uadilifu wala haukuwa na masikizano, isipokuwa ni kunyonyana na kutesana na kufanya na watumwa na kuoneana. Hii ndio hali ya mambo ilivyo. Na ukiangalia maisha ya binadamu katika historia, ukiangalia tulionao leo sisi, ambapo mtu atafuta chakula, chakula yeye atafuta chakula cha kumpa mtoto wake hana, kuna na mwingine avimaya, avitia pipani. Sasa kuna watu tayari washakata tamaa na maisha, hawaoni kwa kuwa kuna dalili, kuna matumaini ya maisha kutengenea. Leo tuna ndugu zetu hawa ambao wametoka, wamekimbia Somalia, ni watu waliokuwa na hali zao nzuri na nafasi zao nzuri, mara moja wamekimbia, wameacha majumba yao na mali yao na kila kitu chao kuokoa roho zao. Huwezi kuita kwa kuwa hii ni hali nzuri ya maisha. Hajui yeye atarudi lini Somalia, hajui atakaa hapa siku ngapi, hajui kama atakaa hapa au ataondoka ende mji mwingine, enda ugenini, pengine baba atakwenda huku, mama atakwenda huku, mtoto atakwenda huku. Sasa hali kama hii haitukuani na ile ahadi ya kuwa binadamu ataendesha ulimwengu kama atakavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yatuvunja nguvu, yamvunja nguvu mtu yoyote, yamuondolea matumaini kwamba maisha utakuja wakati yatakuwa mazuri. Nani katika sisi mwenye imani au matumaini kwamba utakuja wakati kila mtu atakuwa na chakula cha kumtosha, kila mtu atakuwa akipatikana na maradhi hana wasiwasi, dawa utakaopata tajiri na maskini ataipata ile ile? Nani katika sisi anao matumaini hayo? Wengi wetu au takriban sote hatuna. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa tangu nyuma na ndivyo ilivyo mpaka leo. Tukiangalia katika historia, twaona binadamu vipi walivyotesana. Tukienda katika historia ya kale kabisa, ancient history ya nyuma, twapata ushahidi kwamba binadamu amemtesa binadamu mwenzake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 85 aya ya kwanza mpaka ya 8 atueleza hali ya watu waliokuwa waliotimbiwa handaki, handaki likatiwa kuni, kuni zikawashwa moto, moto wakatiwa watu kuteketezwa katika kuni, katika moto ule, katika handaki lile, na wale wabatesao
wamekaa kando wawatazama wakisherehekea, wakiona raha kwa kuwa binadamu wenzao wawachoma moto. Na nini kosa lao? Kosa lao ni kusema kwa kuwa Mungu ni mmoja basi. Sasa utasema maisha ya watu hao yalikuwa maisha ya amani, ni maisha ya matumaini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema was-samaa'i dhatil buruj wal-yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud kutila ashabul ukhdud an-nari dhatil waqud idh hum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ إِلَّا أَنْ يُؤْمِنُوا بِاللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ. Mwenyezi Mungu aapa kwa mbingu zenye nyota, yuaapa na siku iliyoahidiwa, yuaapa kwa mwenye kuona na mwenye kutazama, asema wameangamizwa watu wa mahandaki yenye moto wenye kuni, idhum alaiha kuud, kumbuka walipokuwa wao wamekaa, wa hum ala ma yafaluna bil mu'minina shuhud, na wao washuhudia yale wanaowafanya waumini, yani washuhudia kwa kuwa wametukua watu mu'minin wamewatia katika moto na wamewachoma. Wa maana kamu minhum, na hawakuwatesa wao, illa an yu'minu billahi al-azizil hamid, isipokuwa ni kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu mwenye nguvu mwenye kusifiwa. Basi dhambi yao ilikuwa ni hiyo, wakatiwa katika moto. Utasema hiyo ni historia ya kutia matumaini, ikiwa watu wateswa namna hiyo. Tukija kwa Firauni twamuona ndoto moja tu, ameota kwamba kuna hatari ya mtoto wa kiume kumwondolea ufalme wake. Hofu yake ikamfanya nini? Akatoa amri watoto wa kiume wazaliwao wote washikwe wauliwe. Kwa hivyo wakatolewa, wakawa kila mtoto wa kiume azaliwae ashikwe auliwe. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 28 aya ya 4 atuambia inna fir'auna ala fil ard waja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin. Fir'aun baada ya shapata utukufu katika ardhi, katika ulimwengu, aliwagawanya watu wake, akawafanya mapande mapande, akawawa sehemu moja yaonea sehemu nyingine. Yudhabihu abnaahum, wakawawachinja watoto wao wa kiume, wayastahi nisaahum, na wakiwaweka watoto wa kike. Sasa watoto wangapi waliuliwa? Amewaua watu wote hao kwa sababu gani? Ataka kujihifadhi yeye na ufalme wake. Sasa wale waliokuwa wakiishi wakati wa Firaun walikuwa na matumaini ya uhai, walikuwa na matumaini ya maisha. Taban, historia yatuonesha kwamba kulikuwa na matatizo. Tumeyaona ya watu wa mahandaki, tumeyaona ya mafiraun. Wakati baada ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameshafariki, kulitokea bwana mmoja akiitwa Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi katika kipindi cha ufalme wa Banu Umayya. Huyu alikuwa ni governor wa Iraq. Hajjaj bin Yusuf alikuwa ni governor wa Iraq katika ufalme wa Banu Umayya. Kwa muda wa miaka 20
miaka 20 huyo alikuwa yeye ni kama PC manake. Alipokufa katika mwaka wa 95 Hijria, alipokufa bana huyo, wana historia watuambia raia aliowaua sio vitani wala sio katika askari wake, raia aliowaua katika kipindi hiki cha miaka 20 ni 120,000, 120,000 lives za raia. Hawakufa vitani, hawa wameuawa tu kwa ukatili wake. Waliokuwa jela katika kipindi hiki alichokufa, wanaume walikuwa ni 1,050. Hiyo ni province moja tu, sio ufalme wote. Wanaume walikuwa ni 1,050, wanawake walikuwa ni 1,030 katika jela. Wanaume 1,050, wanawake 1,030. Kati ya wanawake hawa 1,030, 1,016 walikuwa hawana nguo hata kipande katika mwili wao, walikuwa uchi kama walivyozaliwa na mama zao. Katika wanawake 1,030, 1,016 walikuwa uchi, waliokuwa na nguo ni 1,014. Huyu ni Hajjaji. Na siku moja alipokuwa yuwatoka yuenda kuswali Ijumaa, akapita karibu na jela, akasikia mahabusu mule ndani katika ile shida walizonazo, waugua wakilalamika. Akauliza, nani hao? Akaambiwa mahabusu. Akawageukia Hajjaji, akawageukia wale mahabusu, akawaambia, ikhsau fiha wala tukallimun. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni katika sura ya 23 aya ya 108. Sura ya 23 aya ya 108 yazungumzia siku ile Mwenyezi Mungu atakapotia watu motoni akiwatesa, basi watu watapokuwa wapiga makelele, Mwenyezi Mungu atawaambia haya, ikhsau fiha wala tukallimun, yani hizikani nyinyi, hizikeni humo bana, wakupata hizaya nyinyi humo katika moto, wala msinsemeshe. Mungu atakuwa hataki kusema na sisi wale atakaotutia motoni, na atatuambia tu watu wangu kiwe na hizaya yote katika ule moto. Sasa Hajjaji bin Yusuf ameazima maneno haya ya Mungu atakaoambia waja wake kesho, awaambia yeye wale prisoners wake, ikhsau fiha wala tukallimun. Sasa ukikaa ukiangalia wale waliokuwa wakikaa wakati wa Hajjaji bin Yusuf, waliokuwa wakiyaona mateso yale, walikuwa na matumaini yoyote katika ulimwengu? Wale waliokaa wakati wa Firaun walikuwa na matumaini yoyote katika maisha yao? Taban, watu wote hawa watakuwa wameona kwamba ile dauri ya binadamu aliyowekewa na Mwenyezi Mungu, ya kuwa yeye ni khalifa wa Mwenyezi Mungu aendeshe ulimwengu kama anavyotaka Mwenyezi Mungu, bila shaka wataiona hakuna, kwa sababu wafalme wamekuja wametia watu motoni, wafalme wamekuja wameua watu, wafalme wamekuja wamefunga watu kikatili namna hii, na mwisho waazima maneno ya Mwenyezi Mungu wao wawaambia raia wao. Sasa
yoyote ambaye amepita katika hali kama hii hawezi kuwa na matumaini ya maisha. Na hayo ni historia ya kale, kama ninavyosema, ni ancient history. Lakini tukija tukiangalia haya maisha ya historia ya hivi karibuni, tunayo matumaini kwamba adhabu kwa namna yoyote imepungua. Wanyuma walikuwa wakiadhibu watu, lakini walikuwa hawana vyombo vya kuadhibia kama walivyo navyo sasa. Sasa kuna anwaa, kuna kila aina ya vyombo vya kumwadhibu binadamu. Zamani alikuwa ni mtu atafanywa hivyo, atachomwa au atauliwa. Lakini leo vyombo viko vya kukutesa, ukawa duniani huko, akhera huko. Ukatoka ukawa sinti, simfu. Huna wewe kitu chochote ambacho binadamu akikuona chembelecho wazungu, umekuwa wewe ni kabichi. Umevundika vundika, umpumbao, kwa pumbavu. Wamwangalia mtu, huwezi kuzungumza naye. Watoka akili ushabadilishwa. Ukisoma ripoti za nchi zinazotesa watu leo, utaona anwaa. Katika Algeria kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye alikuwa amesimama kupinga Mfaransa. Alipokamatwa alifanywa nini? Mwanamke mzuri alifanywa yeye ni estray. Bakawa wote wa koloni, kila mwenye sigara yake akitaka kuzima azime juu ya mwili wa mwanamke yule. Sasa wewe fikiria mwanamke awepo yafanye yeye ndio estray ya kuzimia sigara. Hapa Kenya wakati wa kupigania uhuru, wanawake wa Kikuyu wakitanuliwa miili, wakati watupa katika farji yao, uchi wao, wakashindiliwa tupa nzima. Juzi hapa tu hai sisi, watu wakivutwa kucha hizi nzima nzima mpaka leo. Arabuni nchi nyingine kina Bahrain na nani, watu wavutwa kucha hizi nzima nzima, yatiwa pakari ikavutwa. Kwa hivyo sasa ukiangalia kila aina ya adhabu, vyombo na mbinu za kuadhibia zimekuwa kubwa zaidi kuliko za nyuma. Lakini tukija katika karibuni tu hapa, yasemekana katika tarakimu zilizoko, vita vya kwanza vya ulimwengu, World War I, vita watu walivyopigana mpaka wakamaliza, yaambiwa kwamba watu waliokufa katika vita vile ni milioni 20. Waliojeruhiwa hawana hesabu. Sasa ulimwengu ambao umepoteza roho milioni 20, 1914 to 1918, miaka 4, watu milioni 20 wameuliwa. Walioviona vita vya ulimwengu, wanayo matumaini wale ambao wameuliwa kule ambako vita vimetendeka, wanao matumaini ya maisha katika ulimwengu. Wasema katika vita vya pili vya ulimwengu, World War II, 1939 mpaka 45, milioni 70 wamekufa. Sasa na vifo namna hivyo, does one ever have hope in life? Aweza binadamu kuwa na matumaini katika maisha? Katika mwaka 1945 liliporipuliwa kwa mara ya kwanza bomu la atomic bomb Hiroshima, wasema baada ya dakika 45 tu baada ya kupigwa bomu lile, baada ya dakika 45 kukatokea wanaoita mvua nyeusi, kwa sababu ya ule bomu lile kuripuka na likaingia angani.
kama hivi juzi katika vita vya Ghuba, kwa sababu ya moto wa visima vya mafuta ule vimeleta kila aina ya mvua. Sasa wakati wa Hiroshima atomic bomb lilipopigwa, baada ya dakika 45 ikapatikana black rain ambayo ilikuwa na miali ile ya radioactive ya kudhuru maisha. Na wao wenyewe wazungu wamefanya katika research yao, katika baada ya miaka 30 wale pale mahali paliporipuka watu 19,000 wamedhurika kwa kuvuta ile hewa kijiji mahali padogo, na waliokule sehemu za mbalimbali zilizozunguka Hiroshima hawana hisabu ya watu waliodhurika. Sasa ukiziangalia tarakimu hizi zote, statistics hizi zote, binadamu anao matumaini kwamba binadamu aishi kama khalifa wa Mwenyezi Mungu katika ulimwengu. Hivi ndivyo anavyoishi khalifa wa Mwenyezi Mungu katika ulimwengu. Hivi ndivyo khalifa wa Mwenyezi Mungu anavyotaka kuupeleka ulimwengu. Tukija tukiangalia Uingereza katika kutaka kuitawala Uchina, dola ya Kiingereza katika jitihadi zake za kutaka kuitawala Uchina, tuambiwa kwa kuwa wameua Wachina milioni 20 na mpaka kuweza kuitawala ile Uchina. Wametoka kwao Uingereza huko, wamekuja waingilia Wachina, wamewapiga, wamewaua milioni 20 na zaidi ili wawatawale. Ufaransa nayo Algeria tukiangalia, tuambiwa kwa kuwa watu milioni 2 na wameuawa. Msikiti mmoja walipougeuza kuufanya kanisa, Waislamu wakapinga, na ilikuwa wakati wa Maghrib, wakaingia wakawapiga, wakaua Waislamu 1400 walikuwa katika msikiti ule, kutaka kugeuza msikiti kuufanya kanisa. Ukimwangalia Mwamerika katika vita vyake vya miaka 30 vya Indochina, wasema kwa kuwa ameua watu milioni 3,200,000 na waliojeruhiwa ni milioni 7,453,000 hawa waliojeruhiwa, na waliofanywa vilema ni 400,000. Khalifa wa Mwenyezi Mungu afanya hivi? Tunaposema khalifa si Waislamu tu, inni ja'ilun fil ardi khalifa ni binadamu, binadamu wote. Kwa hivyo Mwamerika kama binadamu ni khalifa wa Mungu. Je, ametekeleza wadhifa wake, ile dauri yake, ile roli yake kama khalifa wa Mwenyezi Mungu? Mwamerika kwa aliyoyafanya ametekeleza? Mjerumani kwa aliyoyafanya, hata kama amefanya Mayahudi, ametekeleza? Mwingereza ametekeleza? Mfaransa ametekeleza? Mwamerika huyu huyu baina ya mwaka 1961 na 1972, muda wa miaka 11, katika Indochina peke yake ameteremsha mabomu milioni 6,727,000. Mabomu milioni 6,700,000 katika miaka 11 amewapiga Indochina. Na katika Vietnam ya kusini ametumia lita milioni 71 za gesi ya sumu, poisonous gas. Binadamu amimina lita milioni 71 kuua binadamu, atupa mabomu milioni 7 kuua binadamu. Tuweza kusema kwamba binadamu wale
waliokuwa kila wakikaa wateremshiwa vitu namna ile, wakati ule wanayo matumaini kwa kuwa ulimwengu utakuwa mahali pa ufanisi na furaha. Juzi hapa Mwamerika akiteremsha mabomu kila namna Iraq. Saddam amepiga Halabja, ametoa manake, amepiga watu kwa chemical. Watu wale bali waliokufa na wale wanaoishi ni viwete, wakikumbuka mambo yale waweza kuzungumza nao ukawaonesha kuwa kuna matumaini katika maisha. Hapa petu Kenya, kama nilivyosema, tumeona wakati wa maumau wale makamu yetu tulokuwa hai, tumeona filamu ziko zaonesha watu walivyokuwa wakifanywa, wakiingiliwa kijiji kizima kikitiwa moto. Waweza kuwa na matumaini watu namna hiyo? Falastini maona kila siku katika TV, maona watu wanavyopigwa, watu wametolewa katika majumba yao, hawana mahali pa kukaa. Je, watu wale wanao matumaini? South Africa tuwaona, yote ni binadamu khalifa wa Mwenyezi Mungu, amtesa binadamu khalifa wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni khalifa wa Mwenyezi Mungu amtesa khalifa wa Mwenyezi Mungu. Je, katika kumtesa binadamu mwenzake namna ile amefanya wajibu wake kama khalifa wa Mwenyezi Mungu? Ndiyo kazi aliyoumbiwa. Mungu ametuumba sisi tumtumikie yeye, hivi tunavyomtumikia, hivi tunavyofanyana ndivyo tunavyomtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sasa ni muhimu tuone kwamba bin Adam ameumbwa kwa kuwa yeye ni khalifa wa Mwenyezi Mungu, na ana wajibu wa kuyapeleka maisha kwa maslaha ya viumbe wenziwe. Lakini historia tulioitazama, nimetoa mifano michache, siwezi kutukulia kwa urefu kwa sababu hatutaki kuchukua muda mrefu sana, lakini historia yatuonesha kwamba binadamu historia yake ni mbaya, isipokuwa katika kipindi kifupi. Kipindi kifupi ndio binadamu maisha yake, kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, na eneo lile ambalo Uislamu chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam imetawaliwa. Ukiondoa kipindi kile, historia ya binadamu ya mateso. Tumeona Waislamu ambao pia wamewekwa kufanya kazi kama hiyo, na wao ndio ambao wanajigamba kwa kuwa wao ndio watakaokamilisha kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Historia ya binadamu chafu. Hajjaj bin Yusuf akiitwa ni amir wa Iraq, na alikuwa aendesha dola ya Kiislamu, na mambo aliyoyafanya ni yale, na aliyowafanya vile ni Waislamu wasemao ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, si wengine. Leo ukiangalia katika ulimwengu wa leo, Arabuni huko wanaoteswa ni wanazuoni wa Kiislamu. Misri wameuliwa wanazuoni wangapi? Iraq wameuliwa wanazuoni wangapi? Iran kabla ya mapinduzi wameuliwa wangapi? Syria wameuliwa wangapi? Utaona kila unapotazama ni watu wa uwana tu. Katika historia kipindi cha Kiislamu wameuliwa wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Imam Hussein alaihi salam ameuawa kinyama, na watoto wadogo wa nyumba ya Mtume wameuawa kinyama, nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam.
si mtu mwingine, yule Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumpendaye. Watu wale ambao wao wapiga shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, wamuulia wajukuu wake, ambao mwenyewe katika Qur'ani yasema qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, bali qurba ambao yeye aomba tuwapende, sisi tumekuja bau wa kinyama na wanawake tumeatoa kwa fedheha, kisha bado sisi twajita Waislamu. Na mpaka leo watu wafanya wale kama si Waislamu. Imam Hussein ankuwa mva mashia, Imam Hassan mva mashia, Sayyidina Ali mva mashia. Juzi munaona Karbala imshambuliwa, Mashhad ya Imam Hussein impigwa mabomu, Waislamu kimya. Manake ile mlivyotiwa fikra kwa kuwa sasa limvundo kaburi la mashia, Imam Hussein ni mjukuu wa mtume bwana, na mtume mbaba Islamu wote si mashia tu. Juzi Nigeria munaona kutokea fujo. Majua lilitokea fujo kwa nini? Gazeti lasema fujo linaanzwa na mashia Nigeria. Lakini mashia Nigeria wameanza fujo kwa nini? Kwa sababu gazeti moja limeandika cartoon ya kumkejeli mtume sallallahu alayhi wa sallam. Waliona kwa kuwa jambo lile la udhi ni mashia wa Afrika. Nigeria mkisikia mashia msione mbahindi, mba Afrika. Wakaona utungu kwa kuwa katuni ya kumkejeli mtume. Sasa mtume mba mashia, kwa nini waone utungu mashia? Wengine walikuwa kwa wapi? Sasa historia yetuonesha namna gani hata Waislamu tumeichafua hii historia. Sasa hali ilivyokuwa kama hivyo, sasa tumeingia sehemu nyingine ya kila aina ya vyombo vya kuadhibu vya tumiwa. Kwa hivyo leo watu wanaoteswa leo wakata tamaa zaidi na maisha. Watu walioelewa, ukisoma kitabu cha Zainabul Ghazali, mwanamke wa Kimisri katika wanawake wenye msimamo wa Kiislamu, ameandika autobiography yake Kiarabu. Mwanamke mtu mzima katika miaka 60 amening'inizwa kitwa chini maguu juu na Jamal Abdel Nasser, amekiwa pande kizila sufuria la choma lake maji ya tokota, na yeye amening'inizwa kitwa chini maguu juu, kitwa chake ndiko karibu na kisufuria, vuke lote lile la mpandia yeye mwanamke. Nini? Kwa sababu tu ataka Misri itawaliwe Kiislamu. Iraq, nyumba nzima ya kina Al-Hakim, 75 wanazuoni mara moja wameuliwa, ulimwengu kimya. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba bin Adamu kuwa ni khalifa kufanya mambo haya. Sasa tarikh chafu tukisoma tarikh ya nyuma, isipokuwa hicho sehemu ndogo, ni mbaya. Bin Adam akisoma akata tamaa katika maisha. Baada ya kuyaona haya yote, tuna haki ya kujiuliza suala, je, maisha siku zote yatakuwa hivi? Mungu ametuumba ili sisi ndio tutakuwa hivi? Mpaka mwisho wa dunia tutaendelea kuwa na mateso tukitesana namna hii? Tutakuwa tukiendeleana, manake kunyonyana namna hii, exploitation itaendelea namna hii inavyoendelea, ukatili utaendelea namna hii? Au kuna matumaini ya kwa kuwa mambo yatatengenea? Hayo inshallah
tutayatazama kesho. Kesho tukijaliwa majlisi ya kesho tutaangalia kwa kuwa, je, yako matumaini ya mambo kubadilika? Yakiwa yako ni yapi? Yatakujaje mabadiliko hayo? Inshallah kesho tutaangalia hayo ili tuate pale kujibu yale maswali yetu tulioulizwa juu ya Imam Mahdi. Kwa leo tutakoma hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.